Azimio inataka kuongea kwa sababu ya mambo ya third gender rule. Naam. Hatuwezi wasimamisha. Mm-hmm. Tunasema weka kwa karatasi, put it as part of the agenda, we will talk about it. Ni kuongea, tutasema tumefanya mikakati kama serikali, mikakati kumi, mwelekeo ndio huyu. Hivyo ndio maongezi iko. Kuongea si kutupa muda. Naam. Na kwa sababu nikitaka kujua kitu ambacho umefanya, si lazima tuongee. Ukitaka kujua kitu ambacho nimefanya, si lazima tuongee. Kwa hivyo haya maongezi yatatusaidia kujua serikali mwelekeo wa serikali kuhusu jambo hili ni mwelekeo mgani, na Azimio itajihusisha aje katika umwelekeo. Tusikatae kuongea. Na kuongea haimaanishi kwamba tunakubaliana. Na kuongea haimaanishi tunatupa muda. Kama cost of living. It's a very important conversation. Taxes imeongeza zingine, kuna pendekezo. Wacha tuongee juu ya hizo taxes. Tuongee juu ya cost of living. Haiumizi tukiongea, tutajua ukweli, si ndio? And even citizens. Lakini kuongea bila matendo inatosha. Sasa unajua tena nakubaliana na wewe kwamba kuongea bila matendo. Katika hii opportunity ya national talking. Katika hii opportunity ya national dialogue. Serikali ambayo imekuwa katika serikali ni karibu mwaka mmoja sasa hivi. Ukiangalia mambo ya swearing in na tumeratibisha maneno kadhaa ambayo ODM inataka tuongee na UDA inataka tuongee. Katika hao mambo tutajua serikali imeegemea hivi na ODM imeegemea hivi na tutatafuta njia mwafaka ya kwenda mbele. Si lazima unabisi, we don't have to agree. Lakini tunaongea.